jua la michoma ona kwa leo na habari fupi naomba nisema napenda kurombosa tikika na kii ali mshwa semetosha kama awatoshi na kuja na bakozi. What's up, guys? It's your boy Levic the Cute Boo. Levic the Cute Boo, niko ndani ya Sautiyapwani. I'm chilling out with my G's. Niko na my artists hapa, kama mnavyomuelewa. KEAH 254. Yeah. West Coast Clan, niko ndani. Captain Louis mwenyewe ndio yuko jikoni. Yo, tembelea channel pale YouTube, pale Instagram, pale Facebook, Sautiyapwani. Keep lock, stay tuned. Au sio kama unavyojua KEAH 254 pia YouTube kila mahali Levic the Cute Boo. YouTube ni Levic TV 254. Utapata video zetu, utapata update na kila kitu. Sibonyeze kidude nani. Kaboom. Pindi kiasi ambacho naweza uliza labda ulikuwa wapi na nini ilikuwa inafanyika. Okay brother, mimi nimekuwa chini ya maji kidogo lakini sasa nimekuwa chini ya maji kutulia. Nimekuwa kifanya mambo. Right. Yeah, nimekuwa kifanya mambo sana kwa sana. Yeah, jaswa nimekuja tena hapa kufanya mambo tena. Right. Kabisa. Iki kipindi labda kuna vitu nilikuwa natoa ama labda ulikuwa uko jikoni unapika. Yeah, nimekuwa nikitoa na nimekuwa nikiwa jikoni na kutoa. Yeah, saa like niseme like yo like 2 years ago, nimekuwa nikifanya kazi tena kazi kwa kazi. Right. Yeah, nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa ni kifanya kazi na mwenzangu pia. Lakini kuanzia mwaka jana nikaamua kufanya kazi kivi yangu. Kusimama kama wewe. Kabisa. Mtu amekutana na wewe anataka kujua KEAH ni nani. Okay, KEAH 254 ni msanii, ni rapper, ni driller na bado ni singer. Yaani bro mimi nafanya kila kitu yani. Wajua umetaja vitu kadhaa, alafu kuna watu ambao katika umri wetu umetutia mwituni. Kabisa. Singer namjua, rapper namjua. Hapo kwingine sasa. Yeah, bro, mimi nafanya like different types of music sana. Yeah. So mimi nimekuwa nikifuse kote bro. Right. Yeah. Okay, si eti sijui, lakini kwa yule ambaye labda ajui. Unaposema driller, unaongelea mtu una gani? Ama unaongelea muziki una gani? Naongelea muziki any driller. Drill nasema ni kama hip hop. Shona. Lakini ule una mdundo tofauti sana. Kwa hivyo tofauti kwenye mdundo peke yake. Kwenye mdundo. Drill na trap. Yeah. Tofauti kwa wapi? Kuna mdundo kidogo tu hapo. Ambao umepishana kidogo. Umepishana tu kidogo. Lakini yote ina maana unafoka. Kabisa. Alright. Game imekuwa ngumu. Watu wengi wanasema boss yote wako wale ambao wanafaidi wanatengeza alikuwa na Fat S jana hapa na DJ Sweet K ambapo katika maongezi mmoja wapo jamaa ambaye tuliweza ama Sweet K aliweza kumpongeza Fat S ni kwamba ni mmoja wapo wasanii ambao muziki umewalipa. Azi mnamjenga nyumba yake ya kuishi, amejenga nyumba kukodisha na anasomesha watoto wake na muziki, anaishi muziki, kila kitu muziki. Sijui tukiongea kuhusu muziki unaweza kuweka katika kategori gani? Je, una kuweka vizuri mjini ama pengine bado una wania ama unapania kuweka mjini? Okay, siwezi sema niko juu zaidi. Ila naweza sema tu yani mimi upande wangu tangu nianze muziki hadi saa hizi kuna mabadiliko zaidi. Na bado naona kuna mabadiliko zaidi. Maana kipindi kile cha 2019 ndo nimeanza kurekodi muziki wangu. Right. Tunaona. Ya 2019 mpaka saa hizi ni kama miaka 4. Tunaona. So naweza sema kuanzia mwanzo muziki ulikuwa kweli tunaambua muziki ni mgumu. Lakini katika hali ngumu unajua siku zote tunaambua nothing good come easy. Yep. So lazima ungangane. Lazima ungangane brother. Yeah. So nimekuwa nikipambana hivyo lakini siwezi sema kwamba umekuwa mgumu zaidi au sio. Siwezi sema umekuwa mgumu zaidi ila bado napambana na bado na matumaini makubwa sana. Right. Miaka zijazo hizo miaka zijazo mimi nitakuwa msanii mkubwa. Labda kuna kitu gani ambacho unaona labda pengine ukikifanya zaidi ama ukizingatia zaidi katika mchakato mzima wa muziki ndicho ambacho kitaweza kuwa katika first of all zaidi? Okay, mimi naweza upande wangu naweza sema na kwa saizi labda ni zingatie zaidi kwa upande wa kwa wasanii wenzangu. Ya
kuja kolabo kwa wasanii wengine, tupate hizo kolabo na wasanii wengine. Naam. Ya na tupate a good management yani. Tunaona inaweza tu manage vizuri katika pande za muziki. Hiyo inaleta kwenye swali la kuwa ama la kuuliza je, ukisema good management then uko kwa bad management? No. Sema ni kwa bad management bro. Yeah, kwa fupi nilikuwa najaribu kuuliza kwamba uko katika management. Ya niko katika management. Na leo nimekuja na manager wangu hapa. Mm. Yeah. Alright, moja kwa moja tumjue alafu tuweze kuanzia hapo. Karibu mwana, inakuwaje? Poa. Nafikiri jambo zuri zaidi ni msanii mwenyewe introduce manager. So karibu sana. Ah, wanakuitaje bro? Anajua kama Levi the Kibu. Ah, kidogo. Ah, niambie vizuri sasa. Ya, wananijua kama Levi the Kibu, ama wanatambua kama Chili pale mtaani. Naam. Majina yote mawili ni mapya kwenye masikio yangu. Hebu yaeleze nani, maana ya hili na maana ile nyingine. Okay, Levik the Duke Boo ni jina yangu ya platform, social media handle. Ile jina Levik the Duke Boo. The Duke Boo. Levik the Duke Boo. Hebu maneno mawili ya mwisho. Yeah, yeah. Q inasimamia mimi mwenyewe tribe yangu mimi Mkikuyu. Alafu bu ni ile bu tu ya kawaida. So niliunganisha zote nne. Aha. Kama kuna jina. Wow, nice. Ni kitu gani unafanya katika entertainment? Entertainment. Mm. Okay, mimi niko na channel ya YouTube pale. Mimi ni YouTuber. Yep. Na pia na deal mambo na blogger. Any new story nini ninapost kwa channel yangu. Na deal na wasanii, as in na deal na content zote, bado mimi ni content creator pia. Right. So channel nilifungua sababu hiyo story, but hapo mwanzoni nikifungua, nilianzisha kama dancer, nilikuwa kwa dancer. Alright. Ya, nimedance sana kwa hii industry yetu. So, katika kikosi gani ama ukiwa solo? Ah, nimechezea group nyingi. Sijui kama unakumbuka wa time kulikuwa na Sakata Mashariki. Hiyo enzi hizo nilikuwa dancer. Yep. Nimechezea B12 for the boys, Dab Stars, All Stars, Tsunami Dance Crew. Wow. So uzee ulipoingia nikaacha nikaanza. Ngoja uzee uko wapi wewe? Hapana. Uzee bana, mtati bana. Sasa ukisema I'm 30 alafu jiite mzee. I'm 40 nitajiita ancestor. Mifupa imekuwa migumu bro. Mifupa sasa hivi ukijaribu kufanya choreography moja inakataa. Labda ile ku dance tu ya baba peke yake ndio inaweza. Design ya papa fololo. Ndio hiyo sasa. Mbona kama kwa YouTuber? Na understand ni mmoja wapo wa vitu ambavyo vipo sasa hivi, lakini labda unaweza zaidi, ni kitu gani ambacho kimekuvutia kuamua kusimama katika upande ule ama kuhusika katika masuala ya unaona hiyo time ni kidance. Tulikuwa tuna dance, tunatoa choreography nini. So mimi nilikujaga kukaa nikapatwa na idea nikasema hizi movement zenye tuna make si ni create movement zangu mwenyewe alafu ni create channel yangu for fun tu. Yeah. Lakini enzi hizo nikicreate nilikuwa sijui kama YouTube inalipa. YouTube imeanza kulipa juzi bana. YouTube ilikuwa ikilipa kwa wasanii peke yake na actors. Lakini sasa si watu wa chini nini ilikuwa ilipi. So mimi nikaifungua channel kama kawaida tu for fun na make move na weka pale watu wanaingiza nini. Cause kuna time kuna move tulikuja tukapiga hapa Mama Ngina hapa ground. Kulikuwa na Mombasa Kacharo enzi hizo sasa. Kuna movement tulifanya na tukaona sasa kama watatu hivi Nairobi walichukua different crew dance waka karibu na wakapiga kwa stage. So mimi nilipopata ile idea ikabidi nime create channel yangu. Right. Nikawa na post tu for fun. So juzi ndo nimekuja kushtukizia wakati kuna mtu mmoja alikuja akanishangaza sana. Kuna msee Nairobi lakini sasa hivi tunaongelea yuko Nairobi. Ni dancer anajiita Tile Park bro kama mnavyomtambua. Hapo dance crew inajiita Dance 98. Huyo msee ni mkubwa. Actually yeye nimesema mimi ni mzee. But yeye pia amenishinda na kula chumvi. Lakini bado ako perfect yani. So yeye anafanya nikaona yeye YouTuber. Sasa hii inalipa na iko na bila maana. So nikaanza kuwa na hizo stories za content creator. Hizo anything napatana nao bora ni new na post. Right. Soon I collab on the dance of the king. After time, kuni muda wa kazi. After time, mina tafuta ganji. Chase dough, sina time na manzi. Na wapaka kila time kama pita marangi. Kibiashara pick up to sell a mwangi. Keep up na time juu mziki ni kazi. JJ. Sicheze kuna pesa we. Sicheze na muda.
time after time tuko busy tukitafuta. Eh bwana. Mm. Usicheze na muda. Wanasemaga muda hela. Ni moja kwa vitu ambavyo muhimu sana. Kitu gani kiliku inspire kuambia watu waache kucheza na muda? Okay, hiyo inspiration hiyo ngoma ya time after time. Tulikuwa was a time tulikuwa tunapoteza time sana. Tunapoteza time. Tunapanga ngoma na ngoma ifanywe. Tunaona ngoma ifanyike. Sasa tunasema tunapoteza time. Tunaona. Akasema tunapoteza time. Wacha ituandikie leo bila kupoteza time. Hiyo time ambayo tunaipoteza tuiandikie kwa. Tuandikie leo, tusipoteze time. Au si? Wazi. Ngoma ambayo ina nguvu ya kipekee. Kuna kitu labda niulizie. So far na ngoma ngapi? So far nimefanya ngoma 20 sasa hivi. Ngoma 20 ambazo kuna video ngapi? Niko na video tatu. Alright. Lakini hizo ngoma 20 sijazitoa zote. Ni ngoma kadhaa. Kwa YouTube channel ni kama ngoma 7. Alright. Yeah. Ah, okay. Yeah. Kuna kitu ambacho nadondosha ambapo bila shaka ndicho kimetuleta kwenye gumzo la leo kabisa. EP. Yeah. Tulikuwa nataka tuiongelee muda tu sio kwa mrefu, lakini pia tukiongelea kuhusu hilo pia uniambie online marketing yako unayofanya namna gani. Na turudi kwa bwana manager. Mbona ukaitwa manager? Ni vitu gani ambavyo vimekuwa katika nafasi ya qualify kwa manager? Okay, mimi KEAH ni bro. KEAH ni mse tumetoka naye mbali. Yeah. Alafu kitu kingine KEAH nilikuja kupatana na yeye kama beshte. But kukaa, unajua ukikaa na mtu anasema Swahili, ukikaa naye kaa nao ujue tabia zao. So mimi nilivokaa na KEAH nikaja nikajua tuna share karibia kila kitu. Yeah. So mimi ile kitu yenye nilikuja kujua plus nikaona kuna potential ndani yake na nikaja ku realize ni artist. Yeah. Ati nilijua ni artist na nikaona huyu jamaa yeye akona anajituma. Nikaamua kukaa chini na yeye. But hiyo time alikuwa kwa crew inajita Sautiyapwanifm. Sautiyapwanifm imebeba wasanii watatu. Kuna Loop King, kuna Dendelo na kuna KEAH 254. So hiyo ilikuwa crew tu kivyake hiyo. So mimi kuangalia ile Sautiyapwanifm venye inaenda leo kesho nini, nikaja nikamkalisha chini nikamwambia yo bro, tumetoa nambari na mimi siwezi taka kuona ukibotea. Yeah. Unaona? Uko na talent. Usiwe wale wa talent tu hivi alafu tu unaiacha inaenda na upepo. Bana. Mimi tuchukue tukae chini tuongeleshane vizuri alafu tuangalie venye tutasaidiana. Hata ingawa kama sina uwezo basi nitajaribu my best. Right. Kamkalisha chini tukaanza kupiga naye ma project. Tumepiga ma project kadhaa na yeye, but sasa hiyo time pia mimi mwenyewe nilikuwa namsaidia tu ile kindugu. So nikaja nikaona umse yenyewe ile potential yenye nilikuwa nataka na ile power ako nayo. So tuseme probably last year tuli sign contract. Contract ya music. Ambapo contract inaandamana ni ile Vic the Cube na Dynasty Farm 254. Dynasty Farm 254 ni my brand. Niko na brand inajiita Dynasty Farm 254. Alafu ile Vic the Cube yenyewe inasimama na jina langu. So hizo ni kampuni mbili. Right. Zote ni za mtu mmoja. Kam sign contract tukakula kiapo nini, hata video iko hapo YouTube actually kwa channel yangu. Ukitaka kuiona utaipata hapo. Right. Alafu tukaanza kupiga mitambo. Ma project tumefanya kadhaa toka tupange hiyo nini hiyo contract. Tumepiga project kadhaa na yeye ni msee mwingine perfect sana. Right. Sautiyapwanifm. Kabisa. What happened? It's a long story but let me make it short. You were short. Yeah, let me make it short. Yeah, so Sautiyapwanifm tumekuwa ndani ya Sautiyapwanifm na since hiyo 2019 nimekwambia like tulikuwa kwa crew. Tulifanya album yetu ya kwanza inajiita Outer West Coast, ilikuwa na ngoma 9. So after tumetoa hizo but saa kuna moja alijitoa, hiyo Loop King nakwambia. Alipata management kando. So akajitoa tukabaki wawili. Then wawili tukawa push kidogo within kama 6 months hivi, but kulikuwa na ile delay. Like mimi nataka niko na nafasi yangu ya kutoa muziki lakini mwanzangu na hayuko kwenye nafasi yako busy nini na nini. So tuna so ilikuwa challenging sana, napata interview kwa time nilipata interview Baraka FM. But sasa nilikuwa siwezi enda kwa crew. Siwezi enda as a solo artist. Unaona? So ilikuwa ni challenge zingine zinanipata. Kwa ufupi kawa ni kama inakuvuta nyuma kidogo. Inanikuta nyuma kusema ile kweli. So ikabidi tu ni
wacha ni kwe kivyangu. Crew bado hiko, haijavunjika, crew yeah. bado hiko. Lakini sema kila mtu ameenda solo. Yeah, kila mtu ameenda solo. Yeah. Sahi sasa ina waktu solo, bakuni zangu single music na collabs. Alright. Nataka tuongelee kuhusu online marketing na EP ambayo ndio imetuleta kwenye meza. Kabisa. Naam. Okay, mimi lengo langu so far ukiangalia katika hiyo channel yangu ya YouTube ya 254. Naam. Kuna 973 leo asubuhi. Yeah. So nangoja ifike 1000. Mm-hmm. Then ifike na hiyo 4000 watch time. Mm-hmm. Then nikishakuwa monitors kwa channel yangu nita drop hizo ngoma zingine. Alafu katika upande wa huko kwingine kama kudistribute hizo ngoma zangu nilikuwa nangoja ifike 1000 kwanza YouTube then ni distribute hizo ngoma zangu zingine right. So yeah na pengine katika masuala ya kupost nini picha ile kama msanii hivyo vitu kuna mtu na manager ama bado ni wewe bado ni mimi tu na manager changu naam yeah. Oh, right. Tumia kushubi EP iko inaitwaje na patikana wapi? Okay, EP yangu mwanzo inaitwa The Beginning. Kama na hiyo. Alafu like nimekwambia sasa hii hiyo itakuwa audio mark hizo ngoma. Hiyo EP yangu ita drop audio mark. Itakuwa bado hujaja drop bado. Bado sija drop but kutoka hapa kama like 2 hours itakuwa audio mark. Na itakuwa YouTube, itakuwa SoundCloud iko huko. No. Yeah. Na hizo zingine by end of this this month zitakuwa zote huko. Zitakuwa na patikana kabisa. All right. Kwa ule ambaye yuko pale nje, naona ni msimu wa kudondosha EP. Artist mwenza kunaweza kumadvise nini kuhusiana na masuala ya trend ambayo yuko ya kudondosha EP? Okay. Hii ndio EP ya kwanza unadondosha. Yeah, hii ndio EP yako ya kwanza. So mimi naweza sema tu okay, isiwe like lazima upange strategy. Lazima ukuwe na strategy yako mwenyewe. Right. Yeah. Na uipange vizuri na usipange peke yako. Yeah, unaweza eleza mwenzako like akupatie like idea pia sinaona. Yeah. Yeah. All right. Nisa that but my love for you is still baby and you know that but no that at first nilikukatia penye nia kuna njia bado nakufikiria usale na mimi na bado wendo malikia na iweze pita siku kama sijakupigia. Usitoke, usiondoke. Bado nakupenda. Bado nakupenda. Kusema kweli nakupenda zaidi ya 100 chungo sinitupe maana sitaki kuumia.